na mazaboni yake sema mbili ilipita zaidi moja kwa moja na TV. Huku mnyemaji kubwa anafahamia na paka hapo. Sasa tu kuongea jina lake. Miguu yake nguvu imeenda. Amekaa wiki, atembee. Unabeba choo, unabeba hivi, ameanza kupiga sikelele. Utafuta mchungaji, nimekubali Yesu Kristo ni Mungu. Tumepoteza nguvu kwa sababu tumeacha maisha ya utakatifu. Wewe unaiba, utumisho sio naiba. Kwa nini leo nchi ibadiliki? Unafanya kazi serikalini, unaiba na bahati, unaiba na taa. Unauza, unachukua kidogo unaleta fungu la 10. Tukiombea tunalunguza tunajumlisha nguvu, unaenda tena kuiba vizuri na kazi ya serikali. Bamwizi zote rais anafunga hapa, angalia jumlisha nini sana. Wakristo, hii aibu sana. Amen. Mimi nadumia wabunge hapa Tanzania, nadumia waziri, nadumia watu nyingi sana hapa, mimi na bia yao. Unawatuhumia mpaka serikali inasema kanisa haitendi na kitu tena, unaenda kuitwa kanisa kampuni. Tumeenda ofisi moja la mke wangu wa serikali hapa Arusha, unaitwa kanisa kampuni. Kwa sababu watumishi maisha watakatifu meisha, watumishi hawezi kukemea vitu vibaya mchafu ndani ya kanisa. Nenda kuweza kufukuza watu vibaya. Mimi nimekaa hapa Arusha, siku moja kijana mmoja amekuja. Amekuja na milioni 25. Amesema nimekuja kusupport huduma yako. Sio muda. Nimekaa pesa imekaa kwenye meza, sio kwenye benki. Nimeangalia ndani ya pesa, nimeona mama yake hospitali. Nimeona baba yake analia, mtoto wake ameanguka chini kabisa. Nimeona hivi amesema hivi. Nasema hii pesa imetoka hapa. Amekataa kuongea. Muda tunaongea, Mungu amesema ameuza nyumba ya familia. Ni mama yake ameanguka, familia nzima. Nimwambia nichukua pesa, ndio kurudisha na wazazi yako. Mwambie ki mimi sina uwezo wa kuuza nyumba ya familia, nisamee. Amesema nimetoka kwa nabii yangu. Nabii yangu anafahamiana sana na jembe. Amechukua pesa amenibariki, nasema kwa kunauza kiwanja cha serikali. Kikamu ni shughuli nzima ya maisha. Baba yake amelaaniwa, mtu ameshafariki. Namuna yeye amefariki. Baba amefuatilia nini, amechukua nyumba zake. Kwa nini lugha kijana inakufa sana? Kwa sababu maisha utakatifu imeisha. Hapa tunaangalia tuseme hii bichi vizuri. Hii maisha utakatifu. Mwe usiku na babu pigana kwa ajili yako. Babu, iko zaidi ya baba yako mzazi. Amen.